Mzee Korongo mwanangu, ninyi ni maninja na watuma, muende benki mkaniibie hela, mmenielewa eh? Oye bimdaya shiba, ilo swala ilo limekwisha. Au unasemaje ndogo Sulemani ba? Oye bimdashe. Yani hakuna mtu mwingine yeyote yani anayeweza kutuchanganya sisi Toto ninja nse. Kuna kwetu sisi yani, kuna tegemea huu ninja. Sasa ndogo Alexi, tosepeni, tosepeni benke, tukachukua mitanya mmenipata. Tunaingia kama vigagula vile ni shwa kama upepo. Tunachukua mitanya kutosha, tunarudi tunamletea bimkongwa. Mmenipata eh? Nendeni haraka wanangu, si mnanijua mama yenu, kazi zangu nazifanyaga mwenyewe, lakini kilicho nikuta juzi alimanusula wanifyatue kizazi, na ndio maana kwanza nimetulia. Nendeni mkaniletee hera hizo, nadaiwa vikoba mwenzenu. Haya wanangu, naona dogo Alex yuko tayari. Haya bi mkubwa, tunasepa sasa. Wewe Alex wewe, nakutuma na wenzako nakwambia mkaibe hela, unajilegeza legeza tu hapo mpumbavu wewe. Sasa nenda kaoshe vyombo. Nenda kaoshe vyombo mbwa wewe. Bi mkubwa, acha nikaoshe vyombo tu. Hiyo benki mimi naijua anayoenda. Naijua. Hele limanusula, wanitoe kizazi na mimi. Hamna lolote. Uoga tu. Utaki kufanya kazi. Nenda kaoshe vyombo mbwa wewe. Mimi sawa tu. Hata ukitaka nipige leki nitapiga. Kunyangishi. Wengi changinja. Tushangia ndani, watoto wa kiume, Toto ninjas. Tuchukue mitonyo tushepe shasha. Hoya mwanangu, hebu kwanza tulia mse Kolongo na ewe. Mbona una haraka haraka kama unaoga nje? Haujaja na simu hapo? Kunyangishi, simu ya nini shasha? Hoya mwanangu, tutaiba tu. Lakini mimi nina demu wangu, mali ya mauchamu. Sasa nataka nipige picha umu benki, ili baadaye nimpelekee. Unanipate, nimpelekee, nimwambie nilikuwa benki. Nimeenda kutoa misotoya huko. Hawe hauna demu mwanangu, pige picha kwanza ukamlikishie. Acha uboya. Hizi fursa unapata mara moja moja bo bwabwa hiyo. Hivi ngi chankinja. Are you serious? Yes, of course I'm serious. Hivi mtoto wa kiume unaleta mashihara. Toto ninjas, unaleta mashihara katika sehemu ambazo hazihitajiki mashihara kabisa. Hivi unakuja benki kupiga picha kuchukua ntonyo ba? Nakuulisha, umekuja wengi kupiga picha kuchukua ntonyo. Aya wanangu katani, panyani chapa. Chiyo wengi njenginja mtoto wa kiume eti anataka piga picha mpeleke demu yake mali ya mautamu. Nginja nginja, umekuja kuchukua hela, au umekuja kupiga picha umu. Aya wanangu mina semaje, huu ndani siondoki baka nipige picha. Menipate, kama mnataka mniuwe lakini sitoki umu ndani. Aya, what is your name? My name is Mariam Kambalameli. Na leo mmeingia katika mtumbu wa vibenko. Mnajiita Toto ninja eh? Mnajiita Toto ninja, lakini mnakuja kuchukua fedha za wananchi. Sasa leo mmeingia katika mtumbu wa vibenko. Oya, nyoba chumari. Nikusikiliza bosi wangu Mariam Kambalameli. Niletee baby oil huko. Tutaonesha kazi mpwa. Na leo lazima watasilimu tu. Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe? Umeona kunyangisha shaka. Ndoto hali yote ina hapo. Hoya we. Hoya wanangu. Ndoto hali yote ina. Hoya wanangu. Samanini sana kwa kukamda mrefu bila kuleta kazi. Mmenipata eh? Kulikuwa kuna changamoto kidogo, lakini unakuja kama Toto ninjas. Doki show maana tena wanangu huko. Baby hili zinafata huko. Meni pata kishow maana na leo hapa. Tunaenda kusilimishwa. Unasilimishwa wanangu. Haya wanangu. Mbona kontani kiswahili nchoni basi. Nchoni na mitanyo. Haya ingia ntani Selemani huko. Mbona mambo shali tu. Ingia ntani. Ingia ntani mbona. Abraham Kobwa enki, Abraham Kobwa enki. Leo lazima mtasilimu mpwanyo. Mtasilimu tu. Ndotishari wa tena huko. Kasongo yeye. Mombali nanga. Kasongo mbona wewe. Songa libala. Uboye.